Na usiku wa kuamkia leo, Kajala ameweza kwenda kwenye mtandao wake wa Instagram na kupost picha ya mshumaa. Chini ya picha hiyo, Kajala ameweza kuandika ujumbe mrefu ukielezea mahusiano yake na Harmonize, jinsi yalivyoanza hadi kipindi alipofika kukatika. Lakini tunavyojua kufikia sasa hivi, vyanzo vinasema kwamba chanzo cha Kajala kuachana na Harmonize ni Paula Kajala, ambaye ni mtoto wake Frida Kajala. Lakini kile ambacho Paula amefanya bado hatujajua, na kama unavyojua sisi kama Vic Dimples tunafuatilia taarifa hizi sako kwa bako, na fari yetu ni kuhakikisha kwamba tunakujuza ujumbe wote ambao unatokea katika taarifa za Bongo Flava, Bongo Music na Bongo Movie. Unachohitaji ni kusubscribe kwenye channel hii, na bila shaka utapokea taarifa zetu kadri zinavyojiri, au sio? Tupatane tena muda si mrefu. Kumbuka kusubscribe na kuring the notification bell. Tupatane tena muda si mrefu. Peace.